Senator Wakisi, honorable members wote waombolezaji, mama na familia ya Okioma, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Poleni, tumekuwa Nairobi na familia na tulisema tutakuja nyumbani tulete ndugu yetu Victor hapa nyumbani. He's a son of the soil. We want to say pole to the Okioma family. Na pia tushukuru naibu wa rais kupata nafasi kuja kuomboleza nasi. Ingawa pia tunajua akija kusema pole kwa familia Okioma, familia Trans Nzoia, kule Nyeri pia umepata pigo kubwa sana. Kumekuwa na moto kule Hillside Academy, watoto wengi wamekufa kwa moto. So Your Excellency, nasema pole kwako pia ukirudi nyumbani, peleka rambirambi za watu wa Trans Nzoia kule nyumbani. Mimi ni rafiki wa familia hii, na huyo Okioma Victor ni ndugu yangu mkubwa. Sisi tumelelewa hapa Trans Nzoia, na nataka nishukuru sana familia Okioma, sababu familia hii tumekuwa nao tangu nyakati za marehemu Wamalwa kijana. Tumekuwa very close family friends. Wamalwa kijana alikuwa akiwa mbunge wa hapa, kura ikipigwa, the first polling station alikuwa anauliza, hebu niangalie matokeo ya Nyabomo iko namna gani. Mzee Okioma mwenyewe ndiye alikuwa anasimamia hapa. Na tumeendelea hivyo nikiwa mbunge wenu hapa. Nyabomo pia umesimama nami na familia ya Okioma. Nataka niseme asanteni kwa heshima ambayo umetupa. Na vile vile kuzika mzee hapa Trans Nzoia. Tumekuwa na familia nyingi, wazee wa Kiaga wanarudishwa Kisi, wanarudishwa Nyamira, wanarudishwa Nyanza kule Central, but the Okioma family led the way kusema hapa Trans Nzoia ni nyumbani kwetu. Kuweka mzee hapa mliweka beacon kuonyesha Trans Nzoia is our home. Uwe Mukisi, Mukikuyu, Mujaluo, Muluya, hapa ni kwetu. Na nishukuru support umetupa juzi kwa uchaguzi. Eneo hili umetupa support kubwa kupata mbunge wa area hii, bwana Kakai wa Bisau, ako kule Sudan Kusini, lakini ametuma rambirambi zake na atakuja kufika hapa. Kutupa gavana wetu wa pili, Governor George Natembea, tulipata support kubwa hapa. Nataka nishukuru Governor Natembea, sababu wakati amechukua ushukani, ile uongozi uliokuweko kutubagua kwa misingi ya kikabila na abagusi, tangu tupate devolution, ukweli wa mambo kulikuwa na ubaguzi hapa Trans Nzoia. Kupata nafasi kwa serikali iliyopita, abagusi hawakupata. Hadi ndugu yetu Gesuka akaenda mahakamani. George, I want to thank you for making an all-inclusive government. Sababu sasa wa agriculture, omugusi, sini mtoto wetu hapa. Na utapata Mukikuyu, utapata hata Mteso, wote wako kwa hiyo serikali. That is the county we want. Sababu Trans Nzoia hii ni Kenya ndogo. Na hiyo ndio njia moja kumaliza ile siasa mbaya ya kubagua watu kwa misingi ya kikabila, kuita wengine madoa doa, kuambia wahame warudi kwao. Leo we are saying as we bury Victor, this is our home, this is our county, and this is our country. We honor the Okioma family for doing that. Na mwisho Senator, sababu mimi nikiwa hapa ni kiongozi wa upinzani, serikali iko hapa, kuna mambo wananchi lazima nipeane kwa mkubwa apeleke. Nipeane ujume, nisipeane jamani. Hapa, Your Excellency, wa Kenya are very concerned about a deal that has been done by this government and the Adani group. This is a group that was rejected in Australia, and there were serious demonstrations in Sydney against the Adani group of companies. Kule upande was Sri Lanka. This Adani group was rejected and there were serious demonstrations against this group. Ukienda Bangladesh, pale tumekuwa na shida juzi, the Adani group was again rejected. It's a team that has a dubious record. Why is it that the Kenya Kwanza government is in a hurry to bring this company with an internationally dubious record to hand over our airport, Jomo Kenyatta International Airport? Niulize niziulize. Niseme niseme jamani. Because Rigathi is an honest man. Take our concerns as Kenyans. But as a government you can ignore the way you ignore the cry of Kenyans mukileta ile finance bill 2023. Ikaongeza gharama ya maisha. Mambo yakatoka bottom yakaenda wapi? Up. 2024
you ignore the cry of Kenyans again. Watoto wetu Gen Z wamewawa sababu watu wametoa mambo bottom wakapeleka wapi? Up. Niseme nisiseme jamani. Sasa haya mambo ya Dani, Your Excellency, listen to the Kenyans. Don't force this deal down the throats of Kenyans. Mwisho, Your Excellency, namaliza nikisema, equally wazazi hawa wako very concerned. Kwa sera umebadilisha kwa sekta ya elimu. Hii mambo ya bands, ambayo mtu anaweka bandi hii mwingine bandi ile, Kenyans are very concerned. Watoto wengi kutoka jamii maskini are having a difficult accessing higher education in our universities. Huyu mwana Rigathi na mimi na wengine tulienda University of Nairobi na Victor. Wakati wetu mtoto ni mzigo wako mzazi akiwa primary. Akipita huo mtihani bado your responsibility. Akienda form 4 apite bado your responsibility. Akienda university, the government used to take over. Tunalipiwa karo ya university, mzazi hatoi hata shilingi, na tunapewa pocket money inaitwa boom. That is how we went to school na Victor, sindio? Sasa hii mabadiliko kwa sera inaumiza wazazi, na tunataka tuseme, tafadhali reconsider that model. Mwisho, mimi nikiwa waziri wa ugatuzi. Najua ya kwamba ugatuzi umeleta mabadiliko. Tunaanza kusikia sasa mnabadilisha, mtaka kupunguza pesa ya counties. Huyu bwana Lusaka na huyu bwana Natembea ukikaa na wewe, these governors are suffering. Nile tu hawasemi, lakini kama unataka ugatuzi uimarike, we cannot reduce monies to the counties. We need more support to our counties. Na wale wanataka kubadilisha CRA, ile formula ya ugavi wa rasilimali za Kenya, wanataka kupunguza mambo ya population eti tufuate upana wa counties. Your Excellency, you have been consistent on this, on the issue of the one man, one shilling, one vote. Sisi pia tunaunga hiyo mkono, because you cannot reduce the weight on the population kuweka on the distance. Tunataka usawa kwa ugavi wa rasilimali za Kenya, especially when it comes to devolution. Tuko pamoja jamani? Mwisho, Your Excellency, mimi ni rafiki yako. Wewe na mimi tumekuwa na huyu bwana Lusaka. Bungoma umetusaidia. Lusaka huyu akiingia mara ya kwanza, huyu Rigiji alikambu kule Bungoma tukamuingiza. Tukanyorosha bwana Weta. Juzi wamebadilisha sasa yeye ako upande ule na Weta, wakatunyorosha kule Bungoma. Lakini walipokuja hapa Trans Nzoia, tukashikana na Natembea tukawanyorosha hapa Trans Nzoia. Na sisi tunasema ya mbele bwana Rigiji hayajulikani. Siasa hubadilika. Tuko na marafiki wamekuwa na sisi kwa Azimio, sasa wameingia kule kwenu. Hawa rafiki zetu wana historia, wako kama ngamia. Ngamia akiingiza kichwa anasema sijaingia kwa hema ya serikali bwana. Si unaona mgongo bado uko nje? Kidogo anaingiza shingo. Kidogo anaingiza nundu. Mwishowe ni miguu. Bwana Rigiji, sisi tumeacha kwa matana hao wenzetu. Lakini wewe pia uchunge wao wenzetu wakiingia kule kama ngamia, wataingia na kutoa wengine huko. Kichwa chako ukiona wengine wananyolewa, weka maji. Asante, Mungu awabariki.